Hali gani mpenzi mtazamaji wa Minong'ono TV? Mimi naitwa Muhimu, nikualike katika segment hii inaitwa unboxing. Unboxing ni segment ambayo inakupa nafasi ya wewe kuweza kujua vifaa mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivinunua kwa ajili ya production. Lakini pia inakupa nafasi ya kuweza kujua pia vifaa hivi vinafanya kazi gani. Mimi naitwa Muhimu, nyuma kamera niko na cameraman wangu anaitwa Matista. Kumbusha tu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia vile kubonyeza alama ya kengele ili basi uweze kupata notification au taarifa wakati tunaweka video zetu mbalimbali. Nikija kwenye hii unboxing, siku ya leo tunafanya unboxing ya kitu kinaitwa video camera stabilizer. Camera stabilizer hiki ni kifaa gani? Hiki kifaa kinaitwa jina lingine kinaitwa gimbal. Na kama tunavyojua stabilizer kazi yake kubwa ni kuweza kustabilize, kufanya kitu kiwe imara, kifanye kazi vizuri zaidi. Ndio maana tuna stabilizer tofauti, tuna stabilizer za umeme, tuna stabilizer za simu, tuna stabilizer za vitu mbalimbali, kwa maana kwamba vifaa ambavyo vinakuwa attached kwenye kitu fulani ili kuweza kusaidia hicho kitu kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Sasa ukija kwa upande wa kamera ambazo tumekuwa tukitumia kwenye video production, kuna kifaa ambacho tunakitumia kinaitwa gimbal. Gimbal ni nini? Gimbal ni kifaa maalum ambacho kinatumika kwa ajili ya kutuliza picha ambazo katika mwendo. Unaposhoot kwa kutembea, ukishika kamera hii mkononi ni rahisi sana kutetemeka au kutopata picha ambayo ina utulivu mzuri. Lakini kifaa hiki ambacho kinaitwa gimbal kinakusaidia wewe katika kupata picha ambayo iko katika utulivu. Hata ukiwa unakimbia, hata ukitingisha kamera namna hii, basi picha yako inabaki katika hali ya utulivu. Sasa nitakwenda ku-unbox hii gimbal. Na gimbal hii ambayo niko nayo hapa siku ya leo inaitwa Crane 3 Lab. Crane 3 Lab hii ni gimbal ambayo tumeagiza kutoka kampuni ya Ziyun ambayo iko China, lakini nimetumia kampuni kuagiza ambayo inaitwa Agiza, iko Dar es Salaam, inatumika kwa ajili ya kuagiza vifaa mbalimbali mataifa tofauti. Sasa nitakwenda kufungua tuone hiyo gimbal yenyewe ikoje, lakini vile vile ina vitu gani au ina muonekano gani. Na labda umeshawahi kuiona sehemu fulani, lakini labda hukujua kama hiyo inaitwa gimbal. Ukifungua kwa mtazamaji, huko ndani kuna briefcase. Briefcase hii ndio mategemeo yetu kwamba hiyo gimbal yetu itakuwepo humu ndani, lakini sambamba na accessories zake zote ambazo zinaagizwa pamoja au zinakuja pamoja na hiyo gimbal. Kama unavyoona hapa, hii ni briefcase na ina lock zake hapa ambazo nitakwenda kuzifungua. Nitakwenda kuzi-unlock kwa ajili ya kuweza kufungua. Yes, wow. Basi mtazamaji, kama unavyoona hivi ni vifaa mbalimbali ambavyo tayari viko packed na vimekuja pamoja na hii gimbal. Hapa nina hii bahasha kutoka Ziyun, na ndani ya bahasha hii tuone kuna nini. Okay, hapa kuna service card, na hii service card ambayo wameweka pia, lakini hapa kuna quick start guide. Hiki ni kitabu ambacho kinakusaidia wewe kuweza kujua namna ya kuanza kuitumia, kama wenyewe wanavyokiita quick start, kwa maana kwamba unapoanza kuitumia basi kinaweza kukusaidia mara moja kuanza kuitumia hii Crane 3 Lab. Lakini mbali na kabasha haka, mpenzi mtazamaji, ningetamani mapema kabisa tuweze kuona hiyo gimbal ikoje. Hii hapa ndio gimbal yetu kama unavyoiona, ambapo inakuwa imefungwa kwa ajili ya kuweza kusafirishwa. Kwa hii ndio gimbal yenyewe au ndio engine yenyewe ya gimbal. Lakini gimbal hii ina vifaa vingine au accessories, kama huu ni mkono ambao unatumika kwa ajili ya kusaidia kushika hii gimbal, hususan unapokuwa unaioperate. Lakini vile vile hata unapotaka kufunga kamera, basi huu mkono unakusupport, au tuseme ni tripod au stand inakusupport. Usikunjua hivi kwa ajili ya kuweka uweze kufunga, lakini vile vile unaweza ukashika hivi pale unapokuwa unafanya shooting. Okay. Nije kwenye vifaa vingine ambavyo viko ndani. Kuna battery charger, lakini hapa kuna USB charger, ambapo hii USB charger inakuwa connected kwenye hii battery charger.
Na moja pia vitu ambavyo vinapatikana home ni battery. Hizi battery maalum kwa ajili ya Zhiyun Crane 3. Kwa hiyo ni battery ambazo hazipatikani sehemu nyingine na ni size ya kipekee maalum kwa ajili ya hii gimbal. Unafunga hapo battery zako, battery 3 kwa ajili ya kuweza kufanya kurecharge, na inakadiriwa kwamba zinaweza kuoperate hii gimbal mpaka masaa 7 ya matumizi ukiwa unafanya kazi. Kwa hiyo zinakaa muda mrefu. Kitu kingine hapa ni quick plate release. Hii ni kwa ajili ya kufunga kwenye kamera ili uweze kuiattach kwenye gimbal yako. Kwa hiyo unaweza unaifunga hapa kamera ili uweze kuiattach kwenye gimbal. Inafungwa, yes, inatakiwa ufunge na screw. Hapa nimeegesha tu kwa ajili ya usalama. Na hapa tuna case ndogo ambapo kama unavyoiona hii nayo ni ya Zhiyun, ipo ndani. Hii ina cable mbalimbali ambazo zinatumika kwenye hii gimbal. Ziona ziko nyingi kweli kwa sababu hii gimbal ina uwezo wa kufungwa kwenye kamera tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa kuna baadhi ya cable zinaingia kwenye kamera fulani, nyingine haziingii. Kwa mfano hii ya kwangu ni Canon 5D Mark II. Kuna waya ambapo wa data ambao unaingia kwenye kamera hapo kuja kwenye hii Crane 3, lakini kuna nyaya nyingine haziingii, maalum kwa ajili ya kamera nyingine kama Sony, Nikon na kamera nyingine. Kifaa kingine ni hii ni spanner ya kawaida ambayo inatumika kufungua baadhi ya matundu au baadhi ya nati ambazo ziko kwenye hiyo gimbal endapo itatokea imepata changamoto fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingi kama nilivyokuonesha, kuna hizi nyaya, kuna hivyo vitu. Basi mpenzi mtazamaji, hivyo ni vitu ambavyo sasa vinakuja na hiyo gimbal yetu. Na kama unavyoona, ili uweze kuifunga kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kufanya, lakini hatua ya kwanza unatakiwa kuhakikisha kwamba mguu huu mmoja unakuwa parallel na huu mkono ambao unaoshikilia, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unavyofunga kamera ule uzito unavyokuja kuelemea huku basi isiweze kusababisha madhara kama gimbal kuanguka au ile kamera kuweza kuanguka chini. Sasa ni vitu gani au njia gani ambazo unatakiwa kuzifanya hatua kwa hatua ili uweze kuifunga hii kamera kwenye gimbal? Naomba uendelee kuwa na sisi. Wakati mwingine nitaweza kuonesha namna gani ambavyo tunaifunga, lakini vile vile nitaweza kuonesha namna gani gimbal hii inaweza kuwa na manufaa, na utaweza kupata nafasi ya kuweza kuona utofauti wa picha. Utaona video ambayo ikishutiwa kamera ikiwa imeshikwa mkononi kwenye motion, lakini vile vile video ambayo inashutiwa kamera ikiwa imefungwa kwenye gimbal, kuna utofauti gani? Mara nyingi tumekuwa tukiona video nzuri mbalimbali zinatengenezwa, labda tumekuwa hatujui namna gani zinatengenezwa, lakini moja kati ya vifaa au kifaa kikubwa ambacho wamekuwa kitumia madirector wakubwa katika kutengeneza video, iwe ni za bongo flava, za filamu au za gospel, basi wamekuwa kitumia kifaa hiki kinaitwa gimbal. Na gimbal hii ziko gimbal za aina tofauti mpenzi mtazamaji. Kama nilivyokuambia, hii ni Zhiyun Crane 3 Lab, lakini zipo nyingine, kuna DJI, kuna yako matoleo mengi, kuna DJI, kuna ile nyingine nini inaitwaga? Kuna Mozaia 2, kuna Ronin S. Yes, ziko nyingi, lakini hii niliyokuonesha mimi inaitwa Zhiyun Crane 3 Lab. Basi ulikuwa na mimi na nikushukuru kwa kunitazama mwanzo hadi mwisho. Niendelee kukualika kwa katika channel yetu kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mbalimbali pia yanayohusiana na production na mambo mengine. Lakini nimshukuru ambaye alikuwa nyuma ya kamera, ni cameraman wangu ambaye anaitwa Matista. Karibu sana, tukutane tena wakati mwingine. Kwaheri kwa sasa.